Ikudishi ile nyitaga baruki ya makia NASA kuma gishuwaini. Nishihotorete kuhorea Raila Odinga irefe. Tikirira ni aigira thigira wa ile gigithura no inegia gushokerwo kia u president. Matogretio ni Richard Obuya. Uria ni umwe wa atongoria a ikudishi. Ni maugite muoroto wao ni gutigira Raila ni ayukia kura gishuwaini hari igana kwa igana. This is a clear message that I'm sending to the national leadership of ODM or NASA that please let them put their house in order so that we can deliver all the cost votes to Raila Amolo Odinga. Na viongozi hapa hawaja anza rally. Tunaona rally Nairobi, tunaona rally mbali mbali. Kwa hivyo leo Junda tumeamua kufanya hii bila kiongozi yoyote. Uchanguzi wa ubunge tulimaliza. Na kama kuna shida yoyote, mtu akiwa hakuna shida zake za kotini, angoje koti iamue. Sisi tuko na mbunge na tunataka yeye pia apewe heshima zake. No mathiete nabre na mrugamo waku gati. Agikorwo medikithia mao matikurumirirwo matigathi ile feini githurano ini twerekeire. Girifotera Kameme TV ni ejitagwo maina wa mwagi.